Therefore, I am confident that because of God's grace, this country, I am sure this nation is going to change. Because we are taking the right steps, we are moving in the right direction, we have taken the right trajectory, and we are going to make sure that this nation becomes a great nation called Kenya. Ile mimi nawauliza, viongozi wa dini, wa Kenya wote, tuombee taifa letu la Kenya. Tuweke amani katika taifa letu la Kenya. Tusikubali fujo. Tusikubali uharibifu wa mali. Tusikubali maisha ipotee. Sisi wote ni ndugu moja, watu wa taifa moja la Kenya. Zile changamoto ziko katika taifa letu, kwa pamoja, kwa kuungana, kwa kushirikiana, tutazitatua na Kenya itasonga mbele. Maneno ya mbolea tumeteremusha chini. Mambo ya unga imekuja chini. Mambo ya dola ilikuwa imefika 160, imefika 128. Mambo ya interest rates ilikuwa imepanda, imeteremuka chini. Watalii sasa ndio wameongezeka, wamefika 2.7 million. Saa hizi tuko na mpango ya electrification ya Kenya mzima, karibu watu 1,300. Hiyo neema Mungu ametubarikia. Na Kenya hii, tunazidi na kuibadilisha kwa miradi na mipango ya maendeleo. Inchi yetu hii ya Kenya, itabadilika. I promise you. Na musikwe na wasiwasi. Haya mambo mnaona haya ni safari ya kubadilisha Kenya. Kwa sababu Kenya hii imekwamishwa siku nyingi. Kwa sababu ya sisi kukosa kuamua yale mambo ambayo yatakayobadilisha Kenya yetu.